Bloody Mary Care. Dear Mary Care. Usiniwekee giza, naona. Giza naona kabisa linaanza. Giza. Ndio. Kwa nini? Mbaya kama hayupo mbali. Angalia vizuri mko utapata majibu. Sio na wasiwasi. Kila kitu kiko wazi. Mbona maajabu? Maajabu. Sijawahi kuyaona toka nianze hii kazi. Kuna kitu gani katikati? Mbona giza? Ndio. Mtajua. Nani kijua? Hapo ni mtu. Sawa mkuu. Giza mtaneke. Kapo naponaje iwezekani? Nani kazifanya hivi vitu? Ndio nashangaa. Mimi najua huyu. Kwa sababu huyu toka mwanzo anafitina na mimi. Toka niwe na yule bwana. Nimefanya yote haya kutoka na yule bibie. Alikuwa ananiingilia mimi katika imaya yangu. Ninachomjua ni huyu. Hapana mkuu. Fanya vitu vyako tu. Usimsikilize. Usimsikilize. Kaeni mkuu. Mnanivuruga, mnanivuruga. Waangalie kwanza mijuso yao. Kama mijusi. Mbaya yuko mbali, tamjua. Ndio. Mtajua tu ni nani kati yenu. Macho yako nayaona. Na kila kitu nakiona. Ubaya upo kwako. Naelekea. Ndio. Siku ya Alhamisi. Tutakutana kule tufanye kafara. Tena nataka iwe mapema. Maana mimi ndio ninaumia zaidi. Nataka saa 7 mchana tukutane. Mimi nipo tayari. Tuko tayari kwa pamoja. Naomba saa 7 kamili tukutane. Sawa. Tena pale kwenye mwembe mdogo. Sawa. Elimu dunia. Yani siamini kama leo mbeza msafu. Hivi ni kwenye kwaje mpaka kwaona. Tunakupasa sasa uamini kuanzia leo na mpaka siku zinazofuata. Tunakuhusu mimi kuona. Yani mimi nilikuwa na business kwenye harakati zangu. Nikasikia sauti inanisemesha. Tukaongea mambo mengi. Baadaye akaniambia, "Hebu ona." Sikapita tu dakika kadhaa kweli na mimi nikaona. Anyways, amini. Mwenye unajua jinsi gani ambavyo nilivyoteseka. Ni kwa muda mfupi tu lakini nimepitia changamoto kibao. Kwa hiyo bado sitakuelewa. Yaani ingia kilini. Mimi naishi na demu nichezea. Mimi na tumezunguka sehemu ngapi? Tumezunguka kwa waganga, kwa madaktari, kwa mashehe. Tumezunguka kwa wachungaji, haukupona. Inakuwaje leo unaniambia rais wetu asiwezi kwa mkono? Anyways, amini. Nimeona, nilitamani kumuona yule mtu ambaye ananiambia mimi nione. Nilishindwa kumpata. Yaani mpaka nilihisi kupagawa. Yaani natamani hata leo nimuone. Mimi tu nimpe shukrani zangu. Hapana, ni sasa mimi. Hauna mchezaji gani? Mbona sikuelewi? Mbona usio mwaminifu kwenye mapenzi? Kwa hivyo mpenzi wangu, siko mwenyewe unajua mimi siwezi kuongea uongo kwako. Na mimi nakwambia ukweli. Kweli mwenyewe simjui, yani ninatamani. Hello? Hello? Unasema? Halo. Halo. Vipi? Nani? Sio. Eh. Mimi. Eh? Malikia wetu mtukufu. Nimekuja leo kuna tatizo Malikia. Tunataka utusaidie. Nijue kati ya hawa nyenyele wawili. Ni upi kati yao aliyetusaliti kwenye hii kazi yetu? Nataka kujua. Yule kipofu aliyemfumbua macho nani?
ni huyu ama ni huyu? Nataka kujua hilo tu malikia wangu mtukufu. Kwa sababu nimehangaika, nimefanya mbinu zangu zote ninazozijua. Mpaka sasa hivi sijamjua ni nani alisaliti kazi yangu. Nataka nijue malikia wangu, ndio maana nimekuja kwako ili unisaidie. Naona ni mwendo sasa hivi wa kunyata. Tunanyatiana baina ya mimi na wewe, yani tunanyatiana. Si ndio? Unaweza ukaniambia kwa sababu gani umenyata? Si najua matoto. Mimi mtu wa mazoezi. Kwa hiyo niko nachukua viatu vyangu niweke pale kidogo nipate kunyosha nyosha mke wangu. Ehe, nicheke mimi dunia inishuke. Alafu nikwambie kitu kimoja, nahisi umenisahau. Uliponitoa. Sina maneno mengi. Na wala sina kusema mengi. Umemwaga mboga, nitamwaga ugali. Umemwaga maji, nitamwaga mboga. Upo? Umeniona, nimechoka lakini bado sijachoka. Wapo wenzio wanaoniona? Kipo baba. Sasa nakutaka. Tena nimezidi. Na nakutaka uje nyumbani. Nakutaka uingie ndani. Mimi naye tutaonyeshana ndani. Wewe unajifanya wewe ni kidume, mimi mwanamke. Mbavu na unyofu. Kila alfajiri nafasi ya mabadiliko. Kati yao wote wawili. Hakuna aliyofanya kosa. Hakuna. Kati ya hawa wawili hakuna aliyefanya hicho kitu. Hasa malikia wangu, ni kitu gani kilichofanya hivyo? Manake nimehangaika, wala mpaka sasa hivi sijagundua. Na ndio maana nimekuja kwako unisaidie. Basi nisaidie, nijue ni kitu gani kilichosababisha yule mtu akaona. Inahitajika damu ya mtu ndio mchao huko. Damu ya mtu tuliyomtia upofu. Lakini malikia wangu, hakuna njia nyingine yoyote naweza nikaifanya mbali na hiyo. Hakuna njia nyingine. Maana hii nguvu sio kawaida. Basi malikia wangu, nitafanya kama unavyotaka, kama ulivyoniambia. Sielewi. Yaani mkuu, mimi nataka nikwambie hivi, huyu malikia mambo aliyoongea hapa, mimi sielewi kabisa, maana naona kama mnanizunguka. Pumbavu wewe. Acha upumbavu wewe. Bwana una kielele wewe mwanamke. Wewe ulikuwa unadishi tumu mimi mbaya. Sasa mkuu kaongea, hujamsikia? Au kiburi? Lione, kwanza sikuongea na wewe, nimeongea na maneno haya mkuu. Lione miwanja yake. Kasi si hatuna shida na nyanya mbili zako pumbavu wewe. Umezodoka sana. Kila siku unanisi mimi tu. Keleleni. Kwani nini kila siku ugomvi usioisha? Tukifanya mambo ya kazi mnaingiza mambo ya umalaya wajinga nyinyi. Yaani mkuu, laiti ungejua usiku mimi silali nawaza mapenzi yangu. Wala msingenifanyia vituko kama hivi. Na kuanzia sasa hivi mtabaki kwenye beti mbili tu. Mtaoka peke yenu, tatulia nyumbani. Hebu acheni umalaya wenu. Mwanaume huyo nani kwani? Diamond Divoice. Mbona sielewi hapa wajinga nyinyi? Mbabu yo. Hata akiwa Mr. Nice mwenye ni kuko napata mambo yangu. Mimi punguzia modi hadi ya kuchelega. Mkuu, umeamini kama huyo mpumbavu wa mapenzi? Umeamini kama ulimbuka? Nimesema sitaki ujinga. Nishasema sitaki ujinga. Sitaki ujinga, tufanyeni kazi. Kwa nini mnataka kukiuka miko? Mtawafanyia kitu kibaya nyenye wawili, mtulie kwanza. Wajinga nyie. Sawa mkuu. Thank you.
zaidi zaidi. Alinipenda Yesu zaidi zaidi zaidi. Kakubali kuva mwili, kakubali kuishi kama mwanadamu. Hakujali mateso na dharau, japo mizigo na uovu wangu. Alibeba yote Bwana wangu, juu ya mti Kalvari kaangikwa. Hapo ndipo neema. Sofi. Pam. Njoo hapa nilipo. Kweli Mungu. Sophie leo unaona?